Serikali ya Tanzania imefuta sherehe za uhuru wa Tanganyika zilizokuwa zifanyike tarehe 9 Disemba mwaka huu. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa nchi hiyo, Mwigulu Nchemba, uamuzi huo unafuatia maelekezo kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan akitaka fedha hizo zilizotengwa kwa ajili ya sherehe hizo zitumike kukarabati miundombinu iliyoharibiwa wakati wa vurugu za uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Hayo yanajiri wakati Waziri wa TAMISEMI nchini humu, Profesa Riziki Shemdoe, akisema kuwa vituo takriban 20 vya mabasi ya mwendokasi vilichomwa moto na kuharibiwa kwa mawe kati ya barabara ya Gerezani na Kimara jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, serikali ya nchi hiyo haikuweka wazi ni kiasi gani cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu hiyo. Hii si mara ya kwanza kwa Tanzania kufuta sherehe za uhuru wa Tanganyika. Novemba mwaka 2015, aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli alitangaza kufuta sherehe za uhuru wa nchi hiyo zinazofanyika 9 Disemba kila mwaka. Badala yake, aliagiza siku hiyo itumike kufanya usafi kwa kila mwananchi. Kulingana na Magufuli, ilikuwa ni aibu kwa taifa kuadhimisha miaka 54 ya uhuru kwa wakati huo, ikiwa bado taifa hilo linakabiliwa na ugonjwa wa kipindupindu. Novemba 20 mwaka 2018, Magufuli tena aliagiza kiasi cha shilingi milioni 995 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru zitumike kujenga hospitali ya Uhuru. Miaka minne baadaye, Rais Samia Suluhu Hassan alifuta sherehe za miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika, akielekeza bajeti iliyotengwa kwa ajili ya shughuli hiyo itumike kujenga mabweni ya watoto wenye mahitaji maalum. Iliripotiwa kuwa sherehe hizo zingegharimu kiasi cha dola 445 za Kimarekani. Sherehe za uhuru ni tukio muhimu katika historia ya taifa la Tanzania, kwani raia wa nchi hiyo hukumbuka kushushwa kwa bendera ya mkoloni na kupandishwa kwa bendera ya Tanganyika huru. Sherehe hizo hupambwa na magwaride na maonyesho mbalimbali kutoka vikosi vya ulinzi vya usalama nchini humo. Tanganyika ilijipatia uhuru wake siku ya tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na baadaye kuungana na Zanzibar mwaka 1964 kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.